leadership na sureke kwa front page na improve leadership. Ambia sawa Twitter wa hashtag hii ama hash reality does make a good team. Commission of inquiry wanakula commission bila kutupa ukweli. Ni kubaya mpaka kukiwa kuzuri na shindwa nini mbaya. Machozi ya perpetrator ineta dilute damu ya victim ilimwagika. So far so good. So usisikia sauti, sikia words. Sa you can help me sing this, eh? Yeah. Yeah. Ah, Timba chorus niko nja. Niko. Ketolia shisha, kuko unasikia echo. Unajua thamani ya mali na size ya kifuli. Eyo, ujaibiwa juwa unakaa kitu uo. Risk in jail time, police bullets go. Uneza argue, crime doesn't pay. Lakini wezi dismiss justice in a bay. Mwizi yana 40 days, 365 days later. Anaendelea kugrow. Do anything for power, but it lose their head for presidency. Boroba yone kwa currency. Sababu gani siko affected the turbulence. Niki fly angani, nimezo the same feeling. Matatu chikipiti ya portal mtaa. Julia. Kwa button za remote control. Love yako haiko available sababu wa available. K-Swiss South Pole. Dama na binadamu inapimwa na penye anakaa, penye anavaa. Lugha ya mama penye inafaa. Hakuna tofauti ya mseneshi posh na chokosh. Unaishi kije, kile, kize. God ana kio, ana tilt kichwa earth. Haone reflection yake, yani webe au sio. So I want everybody to hold the hand of your neighbor in solidarity. Perhaps free Bobi. Usingie mtu mfuko please.
In Nairobi, tunawajua. We know you guys, man. Alafu, you sing the chorus together, sindio?